Na mtazamaji tunaendelea hapa maskani tukiwa na waziri Rebecca Miano. Ameweza kuyazungumza mengi kuhusiana na masuala ya biashara au uwekezaji na viwanda, na kwa kweli hoja ambayo inajitokeza ni kwamba ni muda tu wa kufumba na kufumua, lakini ana imani kwamba kesho na kesho kutwa mambo yatakuwa mazuri hapa nchini Kenya, lakini bidii na kujitolea pia ameweza kulizungumzia sana. Umezungumza kuhusu masuala ya kuimarisha biashara zetu. Ndio nataka tusisitizie hapo. Maana yake hapo ndio watazamaji wanataka kujua zaidi. Sisi tuna kibarua cha kwamba tunaagiza bidhaa kutoka nje nchi. Na wakati mwingine bidhaa hizo zipo hapa nchini Kenya, lakini hatuja zikumbatia. Mfano ni wachache ambao wanaweza amini nguo za kutoka nchini Kenya zinazotengenezwa hapa nchini. Lakini wengi wakaona ni heri waagize nguo kutoka nchi yetu ya Kenya. Ni itakuwa haisaidii kwa chochote ikiwa viwanda vilivyopo labda vinatengeza mavazi, tuchukue tu mfano wa nguo, ilali mimi na Rebecca tunachukua mavazi kutoka nje, kama labda pengine nguo zetu haziko katika ule ubora unaostahili, ni vyema tuwezeshe viwanda vitengeze nguo za ubora unaostahili tununua hapa nchini, ama tunafanyaje? Kwa sababu jitihada hapa zipo za kuzalisha, lakini bado tunakwenda kuagiza kutoka mataifa nje. Asante Rashid. Nimeangalia list ama mkataba umetengenezwa kuangalia ni bidhaa zipi tunaweza toa hapa nchini lakini tunatoa nje. Na ni nyingi sana. Kiangalia tumeanza kuleta vitu ambazo tutatengeneza hapa. Kwa mfano vitu ndogo ndogo kama toothpick na zingine. Tunafaa kama tulivyoongea na wewe hapo mbeleni tuwe tukijitegemea. Tuangalie ni bidhaa gani tunaleta sana kutoka nje. Kiangalia kama madawa mengi, asilimia kama 60 ama 70 ya madawa yanayotumika hapa nchini yanatoka nchi za nje. Lakini hayo madawa yanaweza tengenezwa hapa nchini. Ndio maana hizo special economic zones, export promotion zones, lazima zishikilie viwanda zitengeneze madawa na bidhaa zingine hapa nchini. Na hivyo tutapunguza kutegemea nchi za nje. Hata manguo, kiangalia Rivertex imeanza kuamka. Ilikuwa imeimarika miaka mingi iliyopita. Kulikuwa Rivertex, Kikomi, na nguo zao zilikuwa za ubora. Changamoto ni kwamba wale wanatengeneza bidhaa hapa Kenya lazima ziwe za ubora kabisa, na ninajua kila kiwanda kitatia bidii ili ubora wa bidhaa uweze kuvutia wa Kenya na tuache kutegemea nje. Hii build Kenya, hii ya kubuild, kutumia bidhaa za kutoka Kenya ni jambo la muhimu sana, na lazima tupende nchi yetu, tuamini bidhaa zetu na tuamini viwanda zetu. Unajua unapokuwa umezungumza na waziri kwamba inakuaje kwamba kwa miaka ya sasa asilimia takriban 60 ya dawa tunaagiza kutoka nje, mfano wako tukasema tunaagiza na tuweza kutengeza. Kuna watu wana makasa hivyo wanashindwa, Rebecca anatuambia nini? Kwa sababu shida ya Kenya yetu, mtu anaangalia faida za yeye mtu binafsi. Kuna wale ambao wameventure kwa hiyo business kuagiza dawa. Sasa akisikia fursa ya kwamba tutengeza hapa nchini, ni fursa itakayosaidia taifa, lakini ni fursa ambayo itawanyima watu baadhi kitu fulani. Nafikiri hiyo ndio imekuwa shida kubwa katika majukumu ambayo mnayashikilia. Mnapigana vita sana na makateli ambao wao wanaona kwamba tukisema twende nyumbani si tumeweza kuumia. Na hapo ndio vita vikizidi sana, wakati mwingine inabakia tu policy kwa karatasi, lakini implementation inakuwa haipo. Lakini Rashid, naam, kama wewe ni muuzaji wa madawa na unayaleta kutoka mbali, kwanza inachukua muda sana na iko na gharama kubwa na iko na processes mingi. Kama tutakuwa na kiwanda
kitatengeneza hayo hayo madawa. Utapunguza muda, utapunguza gharama, utapatia Wakenya kazi, universal health coverage itapatikana kwa urahisi. Kwa hivyo, hakuna biashara ambayo itaadhirika vile. Uoga ni kwamba labda kitengezo atakuwa yuko mpangoni. Yes, ni kama kuhamisha viwanda kutoka mbali kuleta hapa karibu. Na siyo itasaidia kila mtu. Kwa hivyo ndio tunasema, naam, tupunguze kuleta bidhaa nyingi nyingi sana kutoka nje, tuzitengeneze hapa chini, hapa nchini, tutengeneze zile sera zinafaa, tutengeneze zile biashara zinafaa, ndio zishikilie hizo biashara. Naam, kuna swali lingine ambalo, kuna mataifa mengine ambayo yanafaidika na nchi yetu ya Kenya. Mfano, tukitumia bandari yetu. Kuna watu ambao wanaagiza vitu, vinapita katika bandari yetu na vinakwenda na wanafanya biashara zao. Na sisi kuna mataifa ambao tunajua kwamba yanaagiza vitu vingine katika mataifa ya nje ya Afrika. Na tunaweza kuwa sisi na fursa ya kuleta mataifa yale hapa nchini Kenya. Mbona katika wizara yako take advantage ya kwamba kitambo mimi nitoke niende labda pengine Ufaransa ama wapi kuagiza kitu fulani, na mimi natoka bara la Afrika iwe na kimbilia inchi moja wapo ndani ya bara la Afrika. Manake soko liko, opportunity ipo, sisi wenyewe tuweze kuichukua. Rashid, wacha nikwambie kwa Kiingereza, that is my favorite question. Kiangalia bara la Afrika, tuko na watu bilioni 1.3, 1.4 billion people. Na hilo ni soko kubwa kabisa. Vile tunapanga katika wizara yetu, tutembele inchi za Afrika. Kwa sababu sasa tuko na soko huru, mm-hmm, under Africa Continental Free Trade Area. Tutembele hizo inchi za Afrika, tuangalie ni bidhaa gani wanatoa mbali sana, lakini Kenya iko nayo ama Kenya inaweza tengeneza, ili tuchukue hilo soko. Ukiangalia kama Afrika ya Kusini, wanatumia chai, lakini pengine si chai ya Kenya. Tutakuwa na majadiliano magani ili tuchukue soko yao, kama vile tulichukua chai kupeleka Ghana na inchi zingine. Kwa hivyo tuchukue hizo inchi zote 54, tuangalie ni nini wanatoa mbali sana na Kenya iko nayo. Ni kama ni maziwa, kama ni ngozi, kama ni chai, kama ni kahawa, mm-hmm, alafu tuanze kushirikiana na wao na kupeleka bidhaa zetu katika hizo inchi. Kwa hivyo soko ya Afrika, Afrika peke yake, soko ni kubwa. Manake wiki ijayo, siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano, ninasafiri kuenda mkutano wa mawaziri wa biashara wa Afrika yote. Africa Continental Free Trade Area Council of Ministers. Na haya ndiyo majadiliano tutatoa hapa kutoka Kenya, tuende tujadiliane, na nitakuwa nikipeleka haya maswala na kutafuta ushirikiano na wenzangu, mm-hmm, ili tuanze, isiwe tu tunaongea na nikirudi niambie rais niliongea na huyu waziri wa hii nchi, na hii ndio kama serikali tujipange kuanza kutafuta hiyo soko pamoja. Tushirikiane na kila waziri, kama ni bidhaa za ukulima tushirikiane na hiyo wizara, kama ni madini ile wizara inafaa. Kwa hivyo ukiangalia mbele, tuko na kazi ya kutosha, na tuko na furaha kwamba wakati huu Kenya iko mahali inaweza pata soko mingi sana. Kama hatungekuwa na soko, naam, tungekuwa na shida. Na, yeah. Nataka nikupe changamoto moja, na sio changamoto hoja tu ambayo pengine ukisafiri wiki na ukuja pia ukaifanyie kazi. Kimtazamo wangu, kama itakuwa ina faida sawa, kama nitakuwa nimeteleza utaniwia radhi. Nikitoa mfano tu wa ng'ombe ambao tunawasafirisha pale Lamu, tukiweza kuwapeleka nchi kama ya Oman. Ni ng'ombe ambao wanasafirishwa wakiwa bado wako hai, na wakifika kule wanaenda kuchinjwa na kutumiwa na taifa kama lile.
ikiwa tumekuwa na serikali ya Kenya Kwanza ambayo imezungumza masuala ya viwanda na pia ikazungumza masuala ya umuhimu wa kutumia ngozi, na tunajua kwamba ng'ombe wale hawaendi kufugwa, wanaenda kutumika kama lishe, mbona tunajinyima nafasi ya kuzalisha nafasi za kazi kwa ng'ombe wale? Kuchinjwa ni ajira kwa watu wengine, watakaochuna ngozi ni ajira kwa watu wengine, ngozi inatusaidia katika viwanda vyetu na baadaye tusafirishe nyama yetu. Uoni kama kuwapeleka jinsi walivyo, tumenyima fursa nyingi taifa letu kwa jumla kujisaidia kimapato? Hiyo, Rashid, ndio tunaita value addition, na si kwa nyama peke yake. Ukiangalia, ukiuza ng'ombe akiwa mzima, bei ni kidogo sana, lakini ukifanya value addition unaongeza dhamana ya hiyo bidhaa. Na ukiangalia manifesto ya Kenya Kwanza administration, ukiona vile hata rais ameongea na ile mikakati ameweka, value addition tunatilia maanani sana. Badala ya kuvuna kahawa, unapeleka kahawa ikiwa hivyo nchi nyingine wanafanya value addition, unakuta kilo moja ile imekuwa na value addition, bei yake imekuwa kama mara kumi. Mm-hmm. Kwa hivyo value addition itatusaidia sana. Na hiyo value addition itasaidika sana, ndio tunatilia kama county aggregation and industrial park. Ukivuna bidhaa zako unafanya value addition, ukipeleka huko nje ni ile bidhaa imekamilika na iko na bei ya kutosha. Pia uko na kazi, umewapatia Wakenya kazi zao. Si kuvuna tu na kupeleka raw material, si kuvuna cotton unapeleka. Ni unavuna hiyo cotton, unaifanya, unaijin, unatengeneza nguo. Hiyo value itakuwa imeongezeka. Kwa hivyo value addition ni ya muhimu sana na itapeleka Kenya yetu mbele kabisa. Naam, kwa hiyo ukiruta naambia kama watakubali kwamba tuwachinjie, tuwapelekee, tusaidie kwa kazi. Lakini tuje katika masuala ya viwanda. Kama nakumbuka tena muona wakati huo akifanya campaign Daktari William Samoei Ruto kabla alekiapo kuwa rais, alizungumza sana na alikuwa ameshikilia sana masuala ya manufacturing, akisema kwamba hapa ndipo mahali ambapo patazalisha sana nafasi za kazi, tapata imarisha uchumi na kukuza zile bidhaa ambazo tuko nazo hapa nchini Kenya. Lakini kwa mtu aliyekaa kwa akili haraka haraka, watu walijua kwamba labda hatua moja yake ingekuwa ni sio tu kuviimarisha vilivyopo, lakini kuanzisha viwanda vingine katika maeneo ambayo tayari zile raw material zipo, ili watu waanze kufaidika na viwanda kama vile. Hilo halijaonekana kwa kiasi kikubwa. Kama waziri na umekaa naye katika vikao kama rais wakati unatoa mipango yako ya mwaka 2024, limekaa vipi waziri? Tutarajia kuona viwanda? Tutarajia kuviona wapi? Ni kweli kwamba manifesto ya Kenya Kwanza imeongea vizuri sana juu ya viwanda. Nimeisoma hiyo manifesto paka nikaona ukurasa wa 32, page 32. Mm-hmm. Hiyo page yote inaongea juu ya viwanda. Na ukiangalia hiyo manifesto iko na guzo 4 ama 4 pillars. Na ukiangalia hizo pillars za Kenya Kwanza, utaona hata iko MSME na manufacturing ni moja. Kuna health, afya ni pila ingine. Ukiangalia agriculture, ukiangalia maswala ya nyumba, na pia digital and creative arts. Sasa ukiangalia hiyo gunzo ama pila ya manufacturing, kuna mipango mingi na sera nyingi za kusaidia zile viwanda ziko Kenya already, zile zinafanya kazi, tuweze kuimarisha. Na juu ya hiyo tumeongea, nimekuambia ile mipango tuko nayo, tuko na mipango, hata tuko na jopo ya kuangalia vile viwanda zinafanya kazi already. Lakini pia nimepewa jukumu kama wizara, na serikali pia inashikilia kabisa, tuweze kuzindua viwanda vipya.
nimekueleza juu ya value addition. Ukishikilia value addition, hatuko na viwanda za kutosha za kufanya value addition kwa zile bidhaa zote tunaweza fanya value addition. Tunahitaji viwanda vingi za kutengeneza madawa, za kutengeneza ngozi, za kutengeneza kahawa, chai, cotton, na zile bidhaa zote zinaweza fanyiwa value addition. Kwa hivyo kuna nafasi ya kuanzisha viwanda, na nimeona targets zangu, pengine nimeambiwa viwanda mpya kama 5 kila mwaka. Kila mwaka zile kuanzia mwaka huu. Ndiyo. Naam. Lakini zile viwanda ndogo zitakuwa mingi zaidi. Kwa hivyo nataka kukuhakikishia ya kwamba tunafanya kazi mara mbili kushikilia viwanda zile ziko Kenya already na kuanzisha viwanda zingine. Lakini hatujajua vinaanzia upande gani. Ni kujua tu kwamba tutakuwa na viwanda vikubwa 5 kila mwaka na vingine vidogo vidogo, lakini utaratibu wa kwamba tutaanzia kiwanda cha kufanyia nini, wapi, tusubiri maelezo hapo. Lakini si ndio umeona tumetangaza EPZ. Naam. Kuna maeneo already kwa county tulitangaza, na wakati huu tuko karibu kupatiana contracts. Tuko na EPZ Busia, tuko na EPZ Nakuru, Kirinyaga, Murang'a. Kwa hivyo tumeanza kujua viwanda zitakuwa wapi na zitatengeneza nini. Kuna watu wengi wameleta expression of interest. Mm. Nimeona makampuni ya madawa, nimeona kampuni moja inataka kutengeneza green steel, wengine wanataka kutengeneza aluminium. Kwa hivyo si ati tunapanga kuleta viwanda na hatujui ni viwanda vipi. Ndio. Na bila shaka mtazamaji anajua anafanya nini, na ni taarifa njema kwamba viwanda vitano vikubwa tu ambavyo vitakuwa vinazalisha mengi tu na kutengeza mengi hapa nchini Kenya, na viwanda vingine vidogodogo vitakuwepo. Nachukua mapumziko mafupi, tukirudi tutakuwa tunaingia katika mkondo wetu wa salama, alafu baadaye tumtakie kila laheri naye atakapotuzungumzia, ili tumwachilie akatekeleze majukumu mengine katika wizara muhimu sana ambayo ndio tegemeo la idadi kubwa kabisa ya Wakenya humo nchini.